huyu jamaa ambaye aliingia State House kupitia dirisha, kesi yake kwa ICC haijaisha. Ni mashahidi walikufa ama waliuawa, lakini kesi bado iko aye. Hello, tunaelewana? Tarehe 20, tarehe 20, thubutu, thubutu kusubua wa Kenya wanapoandamana kwa njia amani. ICC bado inafanya nini? Inakugoja. Hello, tuko pamoja? Na vile vile kwa maaskari wetu, usije ukatumiwa vibaya, ukaona kwamba tunaweza ukatumia ile umepatiwa na jia ile isivyo. Utajikuta wapi? Utajikuta wapi? Na ukienda kule, wewe mwenyewe ndio unajitetea, sio serikali ambayo ilikuwa imekufanya upige hiyo risasi. Kwa hivyo tarehe 20 sisi tuko wapi? Nairobi, kuhakikisha kwamba yale baba amekuwa akisema ni mambo lazima yafanye nini. Wacha niingie ndani yake sasa. Ngoja wa Marwa. Tuko hapa sahi na tunaabatana na baba. Na kama wewe huabatani na baba, kichwa yako iko na shida, iko na mdudu. Mtu kiongozi mwenye alilia wa Kenya, Kenya hii, iwe ulipiga kura kwa hawa wakora ama ulipiga kura kwa Azimio, ni nani? Raila Amolo Odinga. Na kama wewe ulichaguliwa na Wakenya na walikuchagua kwa akili timamu, na wewe umeanza kuweka midudu kwa kichwa yako, wewe ujue kwamba umepotea njia. Rudi kwa barabara ya baba Raila Amolo Odinga kule kwa Mount Kenya. Wanasema ya kwamba watu wengi walimpigia huyu jamaa na gachiara kau kula. Lakini ukweli wa mambo ni hivi. Kula ambazo zilikuwa zimepigiwa baba Raila Amolo Odinga Mount Kenya zilikuwa milioni 2,600,000. Huyu Chebukati alitoa zote akabakisha only 800,000. Na vile William, sikiza, vile William anafanya kila wakati anapata ya kwenda kwa kanisa kule, ni kupanda chuki kati ya watu wa Mount Kenya na baba Raila Amolo Odinga. Kwa sababu anaelewa kwamba bila hiyo chuki, hii Kenya hii hawezi kuona chochote na hiyo kampuni yao na gachiedhera. Na mimi nawaomba. Mimi nawaomba. Hello. Nawaomba. Hii safari ambayo tumeshika pamoja na baba na tutaenda kila pembe ya Kenya hii, usiachwe nyuma, ni safari ya kukusaidia wewe mwenyewe. Juzi tu siku 10 zimepita, kijana ameuawa kinyama kule Nairobi anaitwa Jeff. Na huyu kidiki badala ya kufuata hayo mambo anafikiri anawezana na baba. Afuate mambo ya Jeff. Aonechane justice for Jeff. Hii mambo ya vijana kuuawa kihorera horera hatutaki Kenya hii. Sawa sawa. Na ili tuweze kwenda mbele, Ruto must go. Ili chakula ipatikane, Ruto must go. Nyasani ya mulinde.